Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcito. M. Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mcito. Number one. Kuna shabiki mmoja kwenye Instagram ameuliza swali akasema mzazi make sure kwamba muulize hili swali. Naomba nilisome jinsi alivyoliuliza. Muulize Vanessa Mdee kama ye na Jux washawahi kufumaniana. Hapana. Anaitwaje jamaa? Anasema muulize kama je washawahi kufumaniana ni jamaa jita Cash Bamboo TZ kutoka Tanzania. Jamani Cash Bamboo. Hapana tujawahi. Umeshawahi? Nani? Mimi binafsi? No. Haijatokea. Leo mmoja anakuwa mmoja wa hatari. Rocking your radio. This is Mambo Central.